majority yetu, alafu mnatuambia chama. When did you sit and decide the party position? Muliita deputy party leader? Muliita secretary ile kuzitaja nini? Muliita hawa? Kwa hiyo hiyo mambo yenu ya party position ni ukora. Manyere, that is my mind. Now, I want to come now to Rajo Sasa Yi Mabu to the Pelega Sasa Siasa. You know, what you've told us has just confirmed my suspicion that you are under the influence and guidance of a force from outside. Sande kwa simu ya mheshimiwa rais. Hiyo mambo umetuambia leo ni ile niliona pia ya kitu akiandika kwa WhatsApp group. I have the screenshot and I can show you that Baringo County lazima wa deliver BBI. Na mimi mwenyewe nitakuwa prefect ya kumark register. Na hii ndio umetuambia about the position. Hiyo ndio ndio next time. Mwana wangu sasa. Kwa nani? Sasa, my yamwisho tu is my wako. Wewe umeongea ukiwa messenger and you deliver the message. But my honest advice, please, wewe chungana na afya yako na familia yako. Siasa itaumiza wewe. That's my opinion. Wewe ulienda ukapata ajali ukikimbia mambo yao na kwenda habari. Sai tena ujapona wanakusukuma ufanye mkutano. Eh, naona picha yangu ya 207. Have a look at the picture na ya sai. That is my opinion. Bas. Nimemaliza. Asante sana.